Jukira Luba yasoko jigula nga itwa kinyonyode era nasasura ko Kenzo sente sente ze basasura Kenzo teyazidiza Luba okitegedde ya musasura muggulu chokate ogenze maso notegeka festival kubanga no festival ya musubira bademo batule ku meza bakole bonna neka after a while Kenzo na gana ntite ya mustate tamsasude so embozi tubalekera manyo rachi what chikenzo kyazaako ku sente za Luba zino okay. Una kuhusa na vile moja hasa na kuna nivanga maji baksa vinze kwanza hano ila sabinza nivageze baada ya baasa vingo mtu office onze ti bogo kwa baksa baksa vinze chini kwa kama yakula kusho ni Luba, tiaba de Luba, waluwa amanya Gambuuze mabiga. Baruwa nisanyo shene de Luba. Hey, nishwe, tujimani na fetudia dizi ya. Mbuna volumi. Luba waluwa amanya Gambuuze mabiga. Luba, kontraktie gamba weti. Ya mula kwa shonga kwa ya nama njagala kutegika shonga. Ne mga mestenda kuruza shonga. Zindagala kwa na festival. Nyanze chini namba. It is on record. Obviously, I'm not using camera. What is it? It is on record. Let me get a call of festival. I'm not sure yet. I'm not sure what I'm going to do. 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 I'm not sure what I'm Kasaka na sente, nina njaga na chukole na chitandike. Yeso sente nazimu saba, msize nchitunda. Nini nazimu saba kwa mazunino kuwono, kuhuli, kuwono, kusawolo kuwena. Nituwanika kwa na kutembele nchukumu wana. Namba kwa milioni ana. Milioni ana, nga ino kupa 50% before the show. Kwa kendo kutuka, shwe wa chito pike ula wiki. Na sende zona naziza yungu rehearsal na mwichimu. 50% katana juweza. That is breaching contract number one. Nienze sanchuwa. Shwe wa chito pike. By president, by COVID. Mkontrakt ye mwini mwanti na waba wikwa mitara zei. Kwa nje kufa, kuluwa ala, tewalia nene mwene. COVID is the summary etako. Since the president has stopped the injury, amuchia itokuwa government itabapromote abali matatizo ya mbaya ni mbaya kupasitika.